Kila mfugaji wa kuku anatamani kupunguza gharama za uendeshaji wa mradi wake ili apate faida kubwa. Na hii haichagui ni mfugaji wa kuku wa kienyeji au mfugaji wa kuku wa nyama au mfugaji wa kuku chotara na hata mfugaji wa kuku wa mayai. Na kwa kiasi kikubwa gharama ya uendeshaji wa mradi wa kuku inatokana na matumizi ya chakula. Sasa ili uweze kupunguza gharama, ya kupasa wewe kama mfugaji uwe na uwezo wa kuchanganya chakula chako kutokana na malighafi zinazopatikana kwenye maeneo husika. Kwenye video hii nitakufundisha ni namna gani unaweza ukachanganya chakula kulingana na malighafi unazoweza kuzipata kiurahisi. Stay tuned. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa hapo chini subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili tuwafikie watu wengi ambao wanatamani kupunguza gharama hizi za ufugaji wa kuku ili wapate faida kubwa. Malighafi zinazotumika kwenye uchanganyaji wa chakula cha kuku zinachaguliwa kwa kuangalia virutubisho. Kwanza, virutubisho vinavyopatikana kwenye malighafi husika, kuto kuwepo kwa vitu vinavyozuia lishe au kuwa na sumu, uwezo wa kukaa muda mrefu bila kuharibika, na pia kiwe ni chakula kinachomvutia kuku kula na gharama za hicho chakula katika eneo husika. Hivyo ni vitu vya kuzingatia unapotaka kununua malighafi. Virutubisho muhimu vinavyotakiwa kupatikana kwenye malighafi za kuchanganya chakula cha kuku ni amino acids ambayo huwa inatoka kwenye protein, vitamins, madini, carbohydrates na lipids. Virutubisho hivyo vinafanya kazi tofauti tofauti kwenye mwili wa kuku. Kirutubisho cha kwanza ni carbohydrate. Kazi ya carbohydrate mwilini ni kuupa mwili nguvu, na vyakula vinavyokupa carbohydrate ni mahindi, ngano, mtama na pumba za nafaka ambazo nimezitaja. Na kirutubisho cha pili ni protini. Kazi ya protini mwilini ni kujenga mwili, nikimaanisha vitu ambavyo unaviona havikuwepo kipindi kifaranga anaanguliwa au vimeboreshwa ni kwa sababu ya protini. Mfano, manyoya ya kuku, kucha, undu na upanga, misuli na protini inayopatikana kwenye mayai. Vyote hivi vinatokana na kirutubisho cha protini. Vyakula ambavyo ni vyanzo vya protini vimegawanyika kwenye makundi mawili, ambayo ni protini inayotokana na mimea na protini inayotokana na wanyama. Protini inayotokana na mimea inapatikana kwenye vyakula kama soya, alizeti, mashudu ya alizeti, karanga na mashudu ya karanga. Na protini inayotokana na wanyama inapatikana kwenye dagaa au uduvi, nikimaanisha fish meal, damu ya wanyama, manyoya na nyama na mifupa. Ni muhimu kuwa na uhakika wa chanzo cha protini ya wanyama unayotumia kwenye uchanganyaji wa chakula. Mfano, ukitumia damu ya ng'ombe mwenye kimeta kwenye chakula cha ndege wako, kuna uwezekano binadamu akaathirika kwa kula mayai au nyama ya kuku atakayekula chakula hicho. Ushauri wangu, tutumie dagaa au uduvi kuliko damu ya wanyama kwenye uchanganyaji wa chakula cha kuku. Kirutubisho cha nne kinachohitajika kwenye chakula cha kuku ni lipids au fati. Kazi ya mafuta mwilini ni kuupa mwili nguvu na joto. Mafuta yanaupa mwili nguvu mara mbili zaidi ya carbohydrate na protini. Pia lipids ni msafirishaji mzuri wa fat soluble vitamins ambazo ni vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K, pamoja na fat acid na linoleic acid ambazo ni muhimu kwenye kukamilisha mlo kamili. Vyanzo vya fats ni soya ya mafuta, alizeti na karanga au mbegu zozote zile ambazo huwa zinatoa mafuta. Na kirutubisho cha nne ni madini na vitamin. Madini ni muhimu kwa ukuaji wa ndege wako kama utengenezaji wa mifupa na mifumo ya mwili, mfano kuactivate enzymes ziweze kumengenya chakula. Madini kama calcium na phosphorus ndiyo yanahitajika kwa wingi kwenye chakula chako. Kwa mfano,
Kuku anayetaga anahitaji calcium ya 3.5% mpaka 4%, phosphorus ya 0.3% mpaka 0.4% na sodium ya 0.2% kwa ajili ya uzalishaji wa mayai. Madini mengine ni kama copper, iron, manganese, zinc, selenium, cobalt na iodine. Ukosekanaji wa madini haya utasababisha matatizo ya kiafya, na ikiwa kwa kiwango kikubwa yanaweza yakasababisha vifo. Vitamini ni muhimu pia kwa ajili ya mifumo ya mwili. Vitamini zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna fat soluble vitamins ambazo huwa zinasafirishwa na fats, na nimezitaja kwamba ni vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K, na water soluble vitamin ambazo ni kama nilivyoziorozesha kwenye screen unavyoziona. Zote hizi zinahitajika katika lishe ili kudumisha afya na ustawi wa kuku. Chanzo kizuri cha vitamins na madini ni premix ambazo huwa zinauzwa dukani zikiwa zimeandaliwa maalum kwa ajili ya chakula cha kuku. Baada ya kufahamu virutubisho muhimu vinavyohitajika kwenye lishe bora ya kuku na virutubisho hivyo vinapatikana kwenye malighafi zipi, basi ni kufahamishe kiwango cha digestible crude protein inayohitajika kwenye chakula cha kuku kulingana na umri wa kuku. Chakula cha kuku walio na umri wa chini ya wiki 8, nikimaanisha chick mash, inatakiwa kuwa na digestible crude protein ya 18% mpaka 20%. Grower mash inatakiwa kuwa na digestible crude protein ya 16% mpaka 18%, na layer mash inatakiwa kuwa na digestible crude protein ya 16% mpaka 18%. Unaweza ukajiuliza, hii digestible crude protein ni nini? Digestible crude protein ni kiwango cha protini kinachopatikana baada ya kuwa umechanganya malighafi zako zote na kupata kiwango cha chakula ambacho umechanganya. Kwa hiyo nitakufundisha ni namna gani utaikalkulate digestible crude protein ili uweze kupata formula nzuri ya kuchanganya chakula kwa kutumia malighafi ambazo zinapatikana eneo husika. Vile vile ni kukaribishe kwenye darasa la ufugaji wa kuku litakaloanza tarehe 10 ya mwezi huu wa 8. Ni darasa ambalo litahusu wafugaji wa kuku aina zote, na kuna mambo mazuri ambayo nimekuandalia katika darasa hili, ikiwemo uchanganyaji wa chakula na udhibiti wa magonjwa mbalimbali ambayo yanasumbua kwenye ufugaji wa kuku. Darasa litafanyika kwa njia ya group la WhatsApp, na jinsi ya kujiunga na darasa hilo, unatuma shilingi 5,000 kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen, halafu unatuma message ya majina yako pamoja na namba yako ya WhatsApp. Tukutane katika sehemu ya pili ya video hii ambapo tutaionyesha, nitakufundisha namna gani unaweza kutengeneza formula yako mwenyewe ya uchanganyaji wa chakula na bado ikakupa matokeo bora ya ufugaji wako wa kuku. Tukutane kipindi kijacho.